Wizara ya Mambo ya Kiislamu, Wakfu na Dawa na mwongozo katika nchi ya Saudi Arabia inatanguliza ibada ya hija hatua hatua. لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Nyumba kongwe ya Mwenyezi Mungu ipo katika mji mtukufu wa Maka. Ni mahali panapopendwa na nyoyo za Waislamu popote walipo duniani. Nyuso na nyoyo zikiwa nyenyekevu na dhalili kwa Mwenyezi Mungu zinaelekea hapo mara 5 kwa siku. Waislamu wanakwenda kwenye nyumba hiyo wakitokea sehemu za mbali ili watimize ibada zao na ili wazunguke kando kando ya Al-Kaaba tukufu. Tangu kipenzi cha Mwenyezi Mungu Mtume Ibrahimu alipoijenga kwa kutekeleza amri ya Mola wake na ili waitikie wito wa Mwenyezi Mungu wa kuhiji nyumba kongwe, na ili Al-Kaaba iwe nyumba ya mwanzo waliwekewa watu wa muabudu Mwenyezi Mungu humo kwa itikadi safi isiyokuwa na imani batili na dhana potofu. Wakati Mwenyezi Mungu alipotaka jua la Uislamu lichomoze, alimtuma mjumbe wake na mtume wake wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu amfikishie rehema na amani kwa kumpa ujumbe wa dini ya haki ili awatoe watu kutoka katika giza na kuwaweka katika mwanga, na ili awabainishie ujinga na upotevu waliokuwa nao, na ili awawekee wazi kuabudu kwa ukweli na kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu ameumba binadamu na majini ili wamwabudu yeye tu pekee asiyekuwa na mshirika. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. Nguzo za Uislamu. Imethibiti kunukuliwa kwa mtume Mwenyezi Mungu amfikishie rehma na amani akisema kuwa Uislamu umejengwa juu ya mambo 5: kukiri kuwa hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu tu, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na kusimamisha sala, na kutoa zaka, na kufunga Ramadhani, na kuhiji nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hija ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Hauikamili Uislamu wa mtu mwenye uwezo na nyenzo ya kumfikisha Al-Kaaba mpaka ahiji. Hija ndiyo nguzo ya 5 katika nguzo za Uislamu, na nguzo hiyo ni ya wajibu kwa kila Muislamu. Muislamu baleghe mwenye akili timamu aliyehuru mara moja tu katika umri wake. Pale mtu atakapokuwa na uwezo wa kifedha na kiafya, wanafika katika ardhi tukufu mamilioni ya wanaohiji na wanaofanya umra ili kutekeleza faradhi, kufuatia maelekezo ya mtumishi wa misikiti miwili mitukufu kuhusu ulazima wa huduma bora kwa kila anayefika ili kutekeleza ibada hii. Nchi ya kifalme ya Saudi Arabia imezipa maelekezo wizara na taasisi zake zote ziwahudumie wageni wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa raha na usalama wao tangu wanapofika kwenye ardhi yake mpaka wanapoondoka na kurudi nchini kwao, wakipata hifadhi ya Mwenyezi Mungu mtukufu na halafu hifadhi ya uangalizi wa serikali ya nchi hii tukufu. Ndugu yangu, unaifanya hija na unaifanya umra, utaona kuwa kuna miradi mingi, mipango na huduma mbalimbali endelevu na za kisasa zilizoanzishwa na ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya
raha yako, usalama wako na utulivu wako. Kwa hiyo usisite ndugu yangu Muislamu mtukufu kuzitumia huduma hizi. Karibu mgeni mtukufu katika nchi ya misikiti miwili mitukufu, nchi ya kifalme ya Saudi Arabia. Aina za ibada ya hija. Hija ina aina 3. Kila aina ina namna na mambo ya wajibu ambayo. Aina za ibada ya hija. Hija ina aina 3. Kila aina ina namna na mambo ya wajibu ambayo ni wajibu kuyafanya ili hija iwe sahihi. Aina hizi za ibada ni hizi: tamattu, qiran, ifrad. Aina iliyo bora zaidi ni tamattu. Kwa mtu ambaye hakuchukua mnyama wa kuchinja, ndiyo aina ambayo Mtume wa uongofu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu amfikishie rehema na amani, aliwaamrisha sahaba wake waifanye. Tamattu ni mtu kutia nia ya kufanya umra katika miezi ya hija na kuhitimisha umra hiyo kwa kufanya tawafu, kufanya sa'i na kupunguza nywele, na anakuwa amekomboka. Katika siku ya mwezi 8 ya mfungo 3 ananuia kuingia katika ibada ya hija kutokea mahali alipo. Atatoka kwenda kwenye sehemu za ibada na kuikamilisha hija. Ni wajibu kwake kuchinja mnyama. Ikiwa hakupata, atafunga siku 3 akiwa katika hija na siku 7 akirudi nchini mwake. Ama kirani ni kunuia kufanya umra na hija kwa pamoja kwa vazi moja na kusema labbaika umratan wa hija, naitikia wito wako ewe Allah na natia nia ya kufanya umra na hija. Wakati akifika Maka atatufu tawafu kudum na atafanya sa'i ya hija na ya umra. Ataendelea kubaki katika nia yake ya ibada bila ya kujivua. Halafu atatoka kwenda kwenye sehemu za ibada katika siku ya mwezi 8 ili akamilishe ibada zilizobaki na ambazo zimeundwa kutokana na ibada 2 ambazo ni umra na hija. Isipokuwa tu hatafanya sa'i kwa sababu ameshafanya sa'i wakati wa tawafu kudumu. Ni wajibu kwake kuchinja mnyama. Ikiwa hakupata, atafunga siku 3 akiwa katika hija na siku akirudi kwenye familia yake. Ama ifradi ni kunuia kufanya ibada ya hija tu. Akifika mikati ataleta talbia akisema labbaika hijjan, naitika wito wako ewe Allah na natia nia ya kufanya hija. Akifika Maka atafanya tawafu na atafanya sa'i. Atabaki katika nia yake ya ibada mpaka atakapokamilisha ibada. Sio wajibu kwa mwenye kufanya ifradi kuchinja mnyama kwa sababu hakujumuisha baina ya umra na hija. Ibada bora zaidi ni tamattu, halafu kirani na kisha ifradi. Sehemu za kutiania. Islam, ukiwa na azma ya kusafiri kwenda Maka tukufu kwa ajili ya kutekeleza ibada za hija na umra, ni wajibu kwako kutiania kutokea mojawapo ya sehemu 5 ambazo Mtume Mwenyezi Mungu amfikishie rehema na amani ameziainisha. Sehemu hizo ni hizi: Dhul Hulaifa, hiyo ni sehemu ya kunuia ya watu wa Madina, hivi leo inaitwa Abyar Ali. Juhfa, hiyo ni sehemu ya kunuia watu wa Sham na ipo karibu ya mji wa Rabigh. Watu hivi leo wanatia nia kutokea Rabigh. Qarn al-Manazil, hiyo ni sehemu ya kunuia ya watu wa Najdi na hivi leo inaitwa Asail al-Kabir. Yalamlam, hiyo ni sehemu ya kunuia ya watu wa Yemen na watu hivi sasa wanatiania kutokea Saadia. Dhat al-Irq, hiyo ni sehemu ya kunuia watu wa Iraki. Watu wa Maka wananuia kutokea hapo Maka kwa ajili ya hija. Ama kwa ajili ya umra wanatakiwa wanuie kutokea Tanim au mahali popote nje ya mipaka ya eneo takatifu la Maka Haram. Hivyo hivyo watu wa Jidda watanuia kutokea Jidda. Lililo wajibu
kwa kila anayepita katika sehemu hizi za kunuia mikati miongoni mwa wale wanaotaka kuhiji au kufanya umra ni kutia nia kutokea sehemu hizo. Atakayepitiliza sehemu hizo kwa makusudi bila ya kutia nia, inamlazimu kurudi na kutia nia hapo. Vinginevyo anawajibika kuchinja mnyama mbuzi atakayemchinja hapo Maka, na nyama yake kuigawa kwa maskini wa Maka. Ndugu yangu Muislamu, ukifika mikati kupitia nchi kavu kwa gari na mfano wake, oga na jipake manukato kama unavyojipaka wakati wa siku za kawaida. Halafu vaa nguo za ihram, shuka na rubega nyeupe safi. Mwanamke atavaa nguo atakazo bila ya kuonesha mapambo. Halafu nuia kuingia katika ibada ukisema labeka umratan. Naitika wito wako ewe Allah na natia nia ya kufanya umra. Ama ikiwa kufikia kwako ni kwa njia ya baharini au kwa njia ya anga, imezoeleka kwamba marubani wa ndege na makapteni wa meli wanawatangazia wasafiri kukaribia kupita katika mkabala wa mikati ili mahujaji wajiandae kuvaa nguo zao za ihram. Hakuna ubaya ikiwa anayehiji au kufanya umra atatoka nyumbani kwake katika nchi yake akiwa ameshavaa nguo ya ihram. Ataanza kuleta talbia akionesha kuwa ameingia katika ibada pale atakapojua kuwa meli au ndege inapita sehemu za mkabala wa mikati. Wanaume watasema talbia kwa sauti ya juu tofauti na wanawake. لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. Mambo yanayokatazwa kwa kuingia katika ibada. Utakapoleta talbia ya umra kwa kusema labeka umratan, au ya hija kwa kusema labeka hijan, au ya hija na umra kwa pamoja kwa kusema labeka umratan wa hija, kwa kufanya hivyo utakuwa umeingia katika ibada ambayo inakuwa haramu kufanya jambo lolote katika mambo yaliyokatazwa kwa kunuia kuingia katika ibada. Mambo hayo yaliyokatazwa ni haya: kutoa kitu chochote katika nywele au kucha ikiwa itaondoka bila ya kukusudia, au ikiwa mtu atatoa nywele zake au akakata kucha zake kwa kusahau au kwa kutojua sheria kwamba kufanya hivyo imekatazwa. Hakuna ubaya ikiwa amefanya kwa bahati mbaya. Haifai kwa aliye katika ibada kujipaka manukato mwilini au nguoni. Hakuna ubaya kwa mabaki ya manukato ambayo alijipaka mtu kabla ya kunuia kuingia katika ibada. Haifai kwa aliye katika ibada kuwashambulia wanyama wa nchi kavu wanaowindwa kwa kuwaua au kwa kurupusha na kutoa msaada juu ya lolote katika hayo. Haifai kwa aliye katika ibada na asiye katika ibada kukata miti ya haram na mimea yake ya kijani iliyoota yenyewe bila ya juhudi za mwanadamu. Haifai kuokota kitu kilichopotea haram isipokuwa tu kwa lengo la kukitafutia mwenyewe au kutangaza. Aliye katika ibada hawezi kuposa wanawake na pia hawezi kufunga ndoa kwa yeye mwenyewe kuoa au kumuolea mwingine. Pia hawezi kujamiana na wake madamu yumo katika ibada. Pia hawezi kukumbatiana nao kwa matamanio. Ni haramu kwa mwanamke wa kuwa katika ibada kuvaa soksi mikononi mwake, kufinika uso wake kwa nikabu, isipokuwa tu kama yuko pamoja na wanaume kando wasio maharimu wake. Wakati huo ni wajibu kufinika uso wake kwa ushungi na mfano wake kama vile ambavyo hayuko katika ibada. Haifai kwa aliye katika ibada kufinika kichwa kwa nguo ya ihramu na kitu kingine katika vitu ambavyo vinagusana na kichwa, ama kujikinga kwa mwamvuli au dari ya gari au kubeba mzigo. Hakuna ubaya. Aliye katika ibada akifinika kichwa chake
kwa kusahau au kwa kutojua sheria, ni wajibu kwake kukiondoa hicho alichojifinika mara tu akikumbuka au akijua sheria, na halazimiki kufanya chochote. Haifai kwa wanaume kuvaa shati au kwa jumla kitu chochote kilichoshonwa kwa ajili ya mwili wote au baadhi yake, kama joho la kuogea, suruali, vilemba, viatu, isipokuwa tu mtu kama hakupata shuka atavaa suruali, kama hakupata makubadhi atavaa viatu vya kutumbukiza, na hakuna ubaya katika hilo. Inafaa kwa aliye katika ibada kuvaa makubadhi, pete, miwani, saa, spika za masikioni, mkanda na mkoba wa kuhifadhia fedha na nyaraka. Pia inafaa kuzibadilisha nguo za ihramu na kuzifua, kuosha kichwa na kuoga mwili mzima. Iwapo ataondoka unywele wakati wa kufanya hayo bila ya kukusudia, hakuna ubaya, kama ambavyo pia hakuna ubaya kwa jeraha litakalo mtokea. Kunuia kuingia katika ibada hakuna sala maalum kama watu wengi wanavyodhani. Ni wajibu pia kwa anayefanya hija na anayefanya umra kutekeleza faradhi za dini yake alizofaradhishiwa na Mwenyezi Mungu, kama kusali sala ya jamaa katika wakati wake, kujiepusha kufanya dhambi na maasi, lugha chafu na kupotoka kama Waislamu wengine. Namna ya kutufu. Inapendekezwa kwa aliyeingia katika nia ya kufanya ibada wakati wa kufika kwake Maka aoge. Wakati atakapoingia msikiti mtukufu atatanguliza mguu wake wa kulia na kusema: A'udhu billahi al-azim wa wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytani ar-rajim. Allahumma iftah li abwaba rahmatik. Ninaomba hifadhi kwa Mwenyezi Mungu mtukufu na dhati yake tukufu na utawala wake wa azali, anikinge na shetani aliye mbali na rehema. Ewe Mola wangu, nifungulie milango ya rehema yako. Dua hii inatakiwa na sheria isomwe wakati wa kuingia misikiti mingine. Halafu ataelekea kwenye Alkaaba tukufu ili aanze kufanya tawafu. Ni sunna katika tawafu hii kuvaa rubega. Namna yake ni mwanaume aliyemo katika nia ya kufanya ibada kuliweka wazi bega lake la kulia, akiweka sehemu ya kati ya nguo yake ya kujitanda chini ya kwapa lake la kulia, na ncha zake akiziweka juu ya bega lake la kushoto. Halafu ataingia katika kufanya tawafu mizunguko 7, akianza kutokea jiwe jeusi. Akiweza kulifikia jiwe hilo atalibusu kama ataweza, na hatakiwi kuwakera watu kwa kusukumana, kuzongana, kutukanana na kupigana. Mambo hayo ni makosa kwa sababu kuna kuwaudhi Waislamu. Inatosha kuliashiria jiwe jeusi kwa mbali huku akisema Allahu Akbaru. Halafu ataianza tawafu yake akimtaja Mwenyezi Mungu, akiomba msamaha, akimuomba Mwenyezi Mungu maombi anayopenda, au atasoma Qur'ani bila ya kupaza sauti kwa kusoma dua maalumu kama baadhi ya watu wanavyofanya, kwani jambo hilo linawapa usumbufu watu wengine wanaofanya tawafu. Akifika kwenye nguzo ya Yaman ataishika kwa mkono wake ikiwa wepesi kwake kufanya hivyo. Hata ibusu au kujipangusa kwayo kama baadhi ya watu wanavyofanya wakienda kinyume na suna ya Mtume. Kama haikumuia wepesi kuishika nguzo ya Yaman, ataendelea bila kuiashiria au kuleta takbira. Ni katika sunna kwa alhaji kusoma dua hii kati ya jiwe jeusi na kati ya nguzo ya Yaman. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ewe Mola wetu,
tupe mazuri duniani na mazuri akhera, na tukinge na adhabu ya moto. Kwa namna hii alhaji atakamilisha tawafu yake kama alivyoanza mizunguko 7, akianza kutokea jiwe jeusi kila mzunguko na akimalizia hapo. Ni sunna kwenda matiti katika mizunguko 3 ya mwanzo ya tawafu kudumu na tawafu ya mwanzo. Mizunguko 3 ya tawafu kudumu tu, tawafu ya mwanzo. Mwendo huo ni kutembea haraka haraka huku hatua zikiwa karibu karibu. Yapo makosa yanayofanywa na baadhi ya wanaohiji na wanaofanya umra wakati wa kufanya kwao tawafu. Miongoni mwa makosa hayo ni haya: kuingia ndani ya kikuta cha hijri wakati wa kutufu, wakiamini kuwa hii ni miongoni mwa tawafu. Ilivyo ni kwamba kutufu ndani ya kikuta cha hijri kunaifanya tawafu kuwa batili, kwa sababu kufanya hivyo kunaipunguza tawafu, na wakati huo mtu anakuwa amezunguka baadhi ya sehemu ya Al-Kaaba. Vile vile ni miongoni mwa makosa kuzishika nguzo zote za Al-Kaaba na pengine kuta zake, kujipangusa kwazo, mapazia yake, mlango wake na makamu Ibrahim. Yote hayo hayafai kwa sababu ni miongoni mwa uzushi ambao hauna msingi katika sheria, na Mtume wa Mwenyezi Mungu amfikishie rehema na amani hakuyafanya. Haifai kupaza sauti wakati wa kutufu, kwa sababu katika kufanya hivyo kuna kuwatatiza Waislamu. Miongoni mwa makosa yanayotokea wakati wa kutufu ni msukumano wa wanawake na wanaume, na hasa kwenye jiwe jeusi na kwenye makamu Ibrahim. Ni wajibu kuepuka hayo. Baada ya kumaliza kutufu, atafanya haraka kufinika bega lake la kulia baada ya kumaliza kutufu. Ni miongoni mwa sunna iliyosisitizwa kusali rakaa 2 nyuma ya makamu Ibrahim, ikiwa itamuia wepesi kufanya hivyo. Ikiwa haitamuia wepesi, atasali rakaa 2 hizo mahali popote ndani ya msikiti mtukufu. Katika rakaa ya kwanza atasoma sura ya Al-Fatiha kisha sura ya Al-Kafirun, na katika rakaa ya pili baada ya kusoma sura ya Al-Fatiha atasoma sura ya Ikhlas. Akisoma sura nyingine baada ya hizo hakuna ubaya katika hilo. Namna ya kusai. Baada ya kutufu atatoka kwenda Swafa ili afanye sai mizunguko 7. Akifika Swafa ataanza kwa lile ambalo Mwenyezi Mungu ameanza kwalo akisema inna Swafa wal Marwa. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Kwa yakini Swafa na Marwa ni miongoni mwa alama za kuadhimisha dini ya Mwenyezi Mungu. Yeyote anayehiji au kufanya umra hakuna ubaya kwake kutufu kuzizunguka sehemu hizo, na yeyote mwenye kujitolea kufanya kheri basi Mwenyezi Mungu ni mwenye kushukuru mjuzi. Halafu atapanda kilima cha Swafa, ataelekea kibla, atamsifu Mwenyezi Mungu na kuleta takbira huku akinyanyua mikono yake miwili. Ataomba dua na rudia dua akisema لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. Hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu tu peke yake, hana mshirika. Ni wake yeye tu ufalme na ni zake yeye tu sifa njema.
na yeye ni mwenye uwezo wa kila kitu. Hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa yeye tu. Peke yake ametimiza ahadi yake na amemnusuru mja wake na ameyashinda makundi ya maadui peke yake. Atairudia dua hii mara 3. Baina ya hayo anaweza kuomba dua atakayo ikiwa atatosheka na dua chache zaidi ya hizo. Hakuna ubaya. Hatakiwi kunyanyua mikono yake isipokuwa tu pale anapokuwa anaomba dua. Pia hatakiwi kutoa ishara kwa mikono yake wakati wa kuleta takbira, kwa sababu jambo hilo ni miongoni mwa makosa yaliyoenea kwa watu wengi wanaofanya hija na wanaofanya umra. Halafu atateremka kilima cha Swafa kuelekea Marwa akitembea kwa miguu. Ataomba dua atakayoweza kuomba, kujiombea yeye mwenyewe, familia yake na Waislamu kwa jumla. Akifika kwenye alama ya kijani, wanaume watatembea mwendo wa kukimbia haraka sana, na wanawake hawahusiki katika kutembea mwendo huo wa haraka. Anapofika kwenye alama ya pili ya kijani, atatembea kama kawaida mpaka afike Marwa. Akifika Marwa, ataelekea kibla na kusoma nyiradi kama alivyosoma wakati wa kupanda kilima cha Swafa, na ataomba dua anayotaka. Halafu atateremka na kutembea mpaka afike kwenye alama ya kijani. Hapo atatembea mwendo wa kukimbia mpaka afike kwenye alama ya pili ya kijani. Halafu atakamilisha kutembea kwake kama kawaida mpaka apande kilima cha Swafa kama namna hii. Sa'i yake itakuwa kamili kama atafanya kwa mtindo huu mara 7. Kutoka kwake Swafa kwenda Marwa unakuwa mzunguko mmoja, na kurudi kwake kutoka Marwa kwenda Swafa unakuwa mzunguko mwingine. Hakuna ubaya kwake kama ataanza kufanya sa'i akiwa anatembea, halafu akahisi kuchoka au likamtokea tatizo la kiafya. Hakuna ubaya kuikamilisha sa'i yake kwa kupanda kipando. Inafaa kwa mwanamke aliye katika hedhi au aliye katika damu ya uzazi kufanya sa'i na siyo tawafu, kwa sababu sehemu ya kufanyia sa'i siyo sehemu ya msikiti mtukufu. Miongoni mwa makosa yaliyowazi sana ni wanawake kutembea mwendo wa kukimbia baina ya alama 2 za kijani. Baada ya kukamilisha sa'i, atapunguza nywele za kichwa chake ikiwa amefanya ibada ya tamattu. Ni lazima kupunguza nywele za kichwa chote. Mwanamke atapunguza nywele zake kwa kiasi cha tindi ya kidole, ambayo ni ncha ya kidole. Kwa kufanya hivi, mtu aliyefanya hija ya tamattu anakuwa amekamilisha umra yake, na wakati huo kila kitu kilichokuwa haramu kwa kuingia katika ibada kinakuwa halali kwake. Tarehe 8 ya mfungo 3. Katika siku ya 8 ya mfungo 3 inayoitwa siku ya Tarwiya, mahujaji wakiwa wametiania pamoja na tofauti za namna ya ibada zao, walionuia kufanya tamattu, walionuia kufanya qiran na walionuia kufanya ifradi, wataelekea viwanja vya Mina, ikiwa ni kuiga suna ya mtume mteule, Mwenyezi Mungu amfikishie rehema na amani. Inapendekezwa waelekee Mina kabla ya zawal, yani kabla ya adhuhuri. Mahujaji watasali hapo Mina sala ya adhuhuri, alasiri, magharibi na isha, kwa kupunguza idadi ya rakaa kwa sala zenye rakaa 4 na bila ya kujumuisha. Hakuna tofauti katika hilo kati ya wakazi wa Maka na wengine. Suna ni kwamba alhaji alale Mina siku ya Tarwiya. Atakaposali sala ya alfajiri ya tarehe 9 ya mfungo 3, atangoja mpaka jua lichomoze. Hapo ataelekea Arafa kwa upole na utulivu, huku akisoma talbia, akisoma takbira na kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Bismillahirrahmanirrahim.
Namna na wakati wa talbia. Inatakiwa kwa anayefanya ibada ya hija na ya umra kusoma sana talbia katika wakati wake. Katika umra, wakati wake ni tangu kunuia mpaka kuanza tawafu. Katika hija, wakati wa talbia ni tangu kunuia mpaka kuanza kuutupia vijiwe mnara mkubwa wa Al-Aqaba. Asubuhi ya siku ya Idi atasoma labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik. Nimekuja kuitika wito wako ewe Mola wangu, nimekuja kuitika wito wako, nimekuja kuitika wito wako, huna mshirika. Nimekuja kuitika wito wako, kwa yakini sifa njema na neema na ufalme ni wako wewe tu, huna mshirika. Tarehe 9 ya mfungo 3. Makundi ya mahujaji yanawasili katika viwanja vya Arafa katika siku hii inayoshuhudiwa na ambayo mtume wa uongofu ameisifia kwamba ni siku bora sana. Waislamu watakuwepo Arafa tangu kuchomoza kwa jua mpaka kuchwa kwake katika siku hii adhimu. Ni katika sunna alhaji kufika Masjidi Namira ikiwa hilo litakuwa jambo jepesi kwake. Vinginevyo inatakiwa ahakikishe kuwa anafikia sehemu iliyopo ndani ya mipaka ya Arafa. Kuna alama na mabango mengi yanayofafanua mipaka hiyo. Arafa yote ni sehemu ya kufikia. Ndugu yangu alhaji, fanya bidii ya kujishughulisha na kusoma talbia na kumtaja Allah katika siku hii. Pia omba sana msamaha, lete sana takbira na tahlili, jielekeze kwa Allah kwa unyenyekevu na jitahidi kuomba dua kwa kujiombea wewe mwenyewe, mke au mume wako, watoto wako na ndugu zako wote Waislamu. Ukiingia wakati wa adhuhuri, imamu atawahutubia watu hotuba ya kuwakumbusha, kuwaonya na kuwapa maelekezo. Halafu atawasalisha mahujaji sala ya adhuhuri na alasiri kwa kujumuisha na kupunguza idadi ya rakaa, kama mtume Mwenyezi Mungu amfikishie rehema na amani alivyofanya. Kabla ya sala hizo au baina yao au baada ya hapo hatosali sala yoyote. Katika siku hii adhimu na tukufu, alhaji anatakiwa aepuke kufanya makosa yatakayompotezea malipo na thawabu. Miongoni